Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko msima na Yesu na nina furaha sana kuwa nanyi siku ya leo. Maana tangu niwe hapa kwa maongezi kama haya ni Jumapili 17 ambazo zimepita. Na leo nasimama hapa nikuwa na furaha. Maana wakati nilisimama hapa mara ya kwanza tulikuwa tumechanganyikiwa. Watu walikuwa na wasiwasi kuliko vile ilivyo saa hizi. Maana hatukujua mwelekeo ni upi na hatukujua tutaishia wapi. Lakini kwa wingi wa rehema za Mungu amekuwa mzuri katika maisha yetu. Jumapili hizo 17 zimepita na hata wengine hatukujua zinapita. Kwa hivyo nataka kushukuru. Nataka kushukuru rais wetu kwa kusikia sauti ya watu wa Mungu akakubali mahali pa kuabudu pafunguliwe. Sisi katika uaskofu wa Nambale, kanisa Anglikana, hatutaki kuchukua nafasi hii kwa mzaha, na tunaomba Wakristo wote tukirudi kanisani, turudi na nia na moyo na kujitoa kwa Mungu. Pili, tusaidia nene sikia mwenzako anapitia nini, huo ukimwombea, na ikiwa ni ya usaidizi tuweze kuwafikia na kusaidiana. Tatu, huu mwezi wa Julai ni mwezi wa Yesu wa baraka katika uaskofu huu kwa Wakristo walio hapa nyumbani na walio mijini. Tufanyie pamoja, mahitaji ya fedha ni mengi, na tukiwa na sababu ya kumshukuru Mungu wakati huu ndio tuko na sababu kubwa. Maana kama Mungu ametulinda tungali wazima, korona haijatufikia, tuko na sababu ya kumtolea Mungu kwa moyo kwa furaha na upendo. Kwanza tuwaomba popote mliopo, toleeni kwa Mungu na nia na furaha ya moyoni. Na zaidi ya yote tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu ambaye anatuwezesha kusimama hapa siku ya leo tukiabudu, tukijua ya kwamba muda si mrefu tutarudi kukutana. Hata ingawa hatutakuwa wengi vile kuwa kila wakati, lakini tutakuwa tunaabudu Mungu kama jamii ya wanaoamini. Kwangu mimi inaonekana kama mwamko mpya. Inaonekana kama Mungu anatufungua upya. Na inaonekana kama Mungu anazungumza nasi upya. Nataka tukusema ya kwamba kabla sijakufunga, Wakristo wa uaskofu wa Nambale, msikimbilie kuenda kanisa Jumapili.
hatujafungua kanisa, endeleeni vile tumekuwa, na kuwaombeni ya kwamba mfanye haraka iwezekanavyo, mtahirishe makanisa yenu yawe tayari kukaguliwa na mkubaliwe kufungua makanisa. Maana hilo ndio tumekuwa tunangojea na hilo ndio tumekuwa tunaombea. Kwa hivyo wale ambao watakaokuwa tayari, sisi tuko tayari kuwaombea barua kutoka kwa idara ya afya na mfungue makanisa mwanze kuabudu. Narudia, msifungue makanisa mkaanza kuabudu kabla ya kutimiza na kupewa cheo cha afya vile inavyotakikana. Basi Mungu mwenye amani yote aweze kuwalinda, kuwahifadhi, kuwaongoza, kuwapa amani rohoni mwenu na mawazoni mwenu, kuwapa amani nyumbani mwenu, kuwapa amani kila popote mtendeapo, na baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu sikae nanyi ninyi, siwaongoze kwa kila mahali leo na hata milele.